Oye, aunque sea ella, ¿viste? Aunque sea ella. ¿Eh? Hay chochi, ustedes se ponen. Bueno, aunque sea. Kondo mi anini mimi? Eh? Kondo mi anini? Asa kondo mi mimi sitaki, sitaki yo kondo. Wala kata kondo? Tufanyi hivi, mimi nataka ni kuuwe. Uniuwe? Eh, kwa hini uniuwe? Hii kondo mi anini. Asa kwa hini ututumia kondo mimi? Kondo mi anini bwana? Haina kwa... ladha bwana, mimi nataka ni kuuwe. He, unaniwaje saa, hapana haizekani. Mambo ya kondo mi ya zamani, hebu. Kondo mi ya zamani, wakati kondo mtaratumia? Hebu, achana mambo ya kondo mimi. Kwani mimi sasa utaki kondo? Acha ushamba bwana. Kwani wewe usiwe na utaki kondo? Kondo msasa ya nini? Nataka ni kuuwe. Uniuwe sababu gani? Kwa Anipe basi hela yangu. Hela ndio shaingia. Anipe basi hela kama nipo. Siwezi kukupa hela. Hela ikishaenda kwa mganga inarudi. Wewe nipe. Hapana, tunatumia kondom. Tutatumia kondom. Lazima tutumie kondom. Haiwezekani hivi. Njoo. Napiga kelele. Tutumie kondom. Tutumie kondom. Tutumie kondom.